Watu wangu. Juzi tukiwa bash kuna mtu mbwakni alifunga Emanuela engine. Hiyo ni nini? Namaanisha kuna mtu alishikisha Emanuela mimba. Ebu oneni. Yule anaenda kuzaa. Nani alikwambia ulale bila nguo? Yesu. You say? Nani alikwambia ulale bila nguo? Komanda, hizo story umekutana nazo? Kuna mtu alinitumia juzi. Ebu eleze kina nani walitajwa kwa hiyo scandal? Wasione ni kama nawadanganya. Mimi. Offense. Offense number 2. DP. Offense number 3. Onyangapo. Offense number 4. Atoli na nani mwingine? Under arrest. Aha. Sasa watu wangu tuko hapa tujue hiyo mimba ni ya nani. Sema ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Uhuru Kenyatta, William Ruto. Ashindwe na shetani mshenzi. Hiyo ni maoni yako. Aisha, hii mimba inaweza kuwa ya nani? Naibu wa rais. My friends, we may not be learned, but we are not stupid. Lonyash, mimi nakushuku. Si ya kwangu. Kama si ya kwako, mbona unataja William? Huyu mtu anapenda watoto. I swear to God. God will judge you. Na kuna mtu amenyamaza sana. Komanda. Mbona umenyamaza hivyo? Ama ni yako? Jamani, hapa ni kuonewa ama nini? Sasa mbona tukuone? Jamani, tafautisheni inzi na umbu. Unajua umequalify kupea mtu ball? Yeah, come look at this. What if I do your profession? Yani wewe hakuna siku utakuwa serious. Wacha hizo jokes zako. Simu ni anaweza kisugu mko nao na hata haiwasaidii. Sasa wewe unalalamika kama nani? Mimi ni captain. Sasa kifirani ni nini my friend? Wachana na mambo ya kizungu. Hebu tu convince kwa nini hiyo mimba si yako. Mimi ni virgin. Hey, you say what? Mimi ni virgin. Allah. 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 Shenzi. Yes. Najua uongeaji uongo. Hiyo boli ya Emanuela ni ya nani? Ni William Samoei Ruto. Hii ni wivu na naiona tu hivi kwa macho. Anyway ni sawa. Swear ndo tukuamini. Mungu mmoja mimi naambia nyinyi. What? Are we being serious? William, mbona kila mtu anakutaja? Mimi ni mtu nimeenda Sunday school. Unajua watu wangapi wamekutaja so far? Kina Atoli na wengine wa matusi mingi.